but leave my family out of it. And like I say, and I say once again, to you who think you can intimidate an old woman so that you intimidate me, who you think you can intimidate children and grandchildren so you can intimidate. If you want me, come, here I am. Sijaenda pahali. Msiende kusema huyu ametoroka, ameenda, ameenda, ameenda. Niko na watu yenu, wanajua every second wanajua niko wapi. Yeah. Wachana na watoto, wachana na wazee. Mimi niko hapa kama mko na swali na mimi. Sawa? Yeah? Sasa hiyo watu sijui wameenda wapi. Waende, wakirudi, watarudi. Kama hawatarudi, wakae. Lakini kwangu, hii ni nyumba yangu. Yeah? Sio yangu, ni ya watoto yangu. Yeah? Na mimi nitalinda kama kila mwananchi mwingine atalinda mali yake. Yeah? Sio ndio haki ya kila Mkenya. Yeah? Na mimi siwaulizi wanipatie walinzi, wakitaka kuwachukua achukue wote, lakini wanipatie heshima yangu ya kulinda pia mimi mali yangu kama Mkenya mwingine. Lastly, before you actually exited office, you had a meeting in Sagana and you said to the people that they will suffer after you exit. I'm not going to comment about it. You know what I said. So if you want to know about what I said, yeah, me, I don't try and hide from what I said. Kwenda kufanya search button kwa Google ama whatever, utajua nilisemaje. Na hiyo ni public knowledge. Si namna hiyo. Kuna haja ya kurudia. Kwenda Google tu ufinye button. Utajua. Ama namna gani? Na nawashukuru. Na ombi langu kwenu nyinyi kama Fourth Estate, lindeni uhuru wa Wakenya. Yeah. Lindeni demokrasia ya taifa letu. Sina ingine. Hiyo ni haki yenu. Si ndio? Yeah. Na Wakenya wanawatarajia mfanye hivi. Sawa. God bless you. Thank you for coming and I appreciate it.